Tumaini yangu kuwa mzima popote ulipo. Hizi ni habari za sasa za runinga ya Sibi, stesheni nambari moja yenye wanahabari wanaozidi kubobea kwenye mitandao ya kijamii zaidi ya miaka miwili sasa. Karibu, msomaji wako ni mimi Ian Lagat. Wanasema kwamba aliyekupa uelema hukupa na mwendo. Kwa mimi niliyekuangura alama 404 katika mtihani wangu wa KCPE, hatimaye nimejiunga na shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet ambayo imekuwa ndoto yangu. Walimu wa shule hii ambao ni wakakamavu na shupavu katika masomo yao, wameifinyanga shule hii na kuiendesha barabara ndiposa ikaweza kuandikisha matokeo bora zaidi ya mwongo moja sasa, huku mwaka uliopita ikiwa nambari tatu kote nchini kwa alama 10.2. Baada ya usajili wangu na kupokezwa sare za shule, sasa nimekuwa mwanafunzi rasmi wa kidato cha kwanza katika shule hii. Tukiachana na habari hizo, mtazamaji, tuelekee kule Ivory Coast ambapo kipute cha AFCON barani Afrika linaendelea. Elvis Lagat na maelezo zaidi.